Hey, amwe, ziko liigwa this September. Mufano chokera mugedo. Kwa ni tsa skill yama freestyle. Inyo sumgwa adziwa ya. Sumgwa ya za mafana minu wako. Manduku uzani. Nduone? Bate. Kapadosia. Fuatak. Gaspar. Raymond. Snow B. Zack. Ndi zigzig. Damini wa mafana amini anyamuna skill ya mugeto season 1. Kamina ndine kuti the most wanted list ya season 1. Hee, tutone ya jwa njotu. Ababa, tingo digida bwa September. Tizaone skill yeni yeni. Sabu ino tisanenene kwa mbili yae. Dine wakufumbi, Ghetto. Silifumu, hena wati atotole akale mpolela. Dine dolo ole ukane pae kumpaza. Hine ndo amu Ghetto. Hine ndi nyambalo. Pass on the mic. Rebels in the building. Oh yeah.